sisi maandamano itaendelea tu kama hawatafanya kazi ambayo wamepatiwa wafanye huko juu. If you betray us up there, then there's no other way. We just protest. But as for now, we are going to cool down. Even for tomorrow, we are not going to go for the protest. We are cooling down because we are giving you time to work. If you work, tukiona unaflow vizuri, we are good. But if you don't work, sika majensi, bado tuko na nyinyi. Tuko na wewe. The internet is still there. We don't have any leaders, but we'll attack you online. We'll still be with you. But as for now, we are cool. We are giving you a chance to work. Work up there. Kumbuka kama tuagodaboda pia, give us a chance. We are give us some jobs. Kuna youth hapa, some of us are still going to school because most of us are university students kama jensi. We are still with you. Tumukupea chances for now. Wewe ufanye tu kazi. Modi amboka seo Kennedy. I'm Kaseo Kennedy. As a Suba, we want to be very thankful to His Excellency President William Samoei Ruto and the Honorable Raila Amolo Odinga for appointing John Mbadi for the CS Treasury. We are very thankful as a community, and actually we are saying that dialogue is very important. From now henceforth, there is no any demonstration. We are very thankful. We are going for dialogue. Thank you, Baba. Thank you, William Samoei Ruto. Kitu tunaomba cha msingi, uangalie mavijana wa Homa Bay hawana kazi. Ndio maana unakuta wizi inakuwa wingi kuliko suguru. Kazi hamna na hao vijana hawana kazi. Sasa kitu naomba akisha hapa kwenye kikao cha parliament aje huko aongee na vijana. Tunawapima. Unaona hata huyu Ruto anakuanga mkora sana. Ana saa zingine anaweza tutadanganya ati amepeana au nini ndio apunguze hii nini? Hii moto ya maandamano chini. Lakini tumejua Mbadi. Mbadi ni mtu wetu lakini ni mtu mtulivu. Lakini kama Ruto ndiye atatuweka kwa mkora ati Mbadi anaweka leo akifika siku ya Mbadi anafanya 2 months anafukuza Mbadi. Hapo bado tutarudi kwa barabara kwa sababu sisi ni wajenzi, hatuna kazi. Kazi ambayo tunaweza fanya kubwa ni kukaa kwa barabara. Hiyo ndio kazi kubwa ndio tunataka. Arudishe kazi mtaani kwa sababu anaona anatupea hawa viongozi na anapea kazi. Na sisi wa chini hatuna kazi. Lakini kuna furaha juu ya Mbadi, lakini hatujafurahia sana kwa sababu hatuna chenye cha kusaidia nayo. Kwa niaba Ruto pia arudishe ile kazi mtaani. Mimi ni mkaaji wa hapa Homa Bay. Tunasema ya kwamba tunashukuru William Ruto na Baba Raila Amolo Odinga kwa yale wenye wamefanya. Tumesema asante kwa sababu huku nyuma kama watu wa Kenya wakipigana, sisi wa mama na wasichana ndio tunaumia. Kwa hivyo tunapongeza Baba Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Sisi kama wanajensi wa Homa Bay tunashukuru sana Raila Amolo Odinga kwa sababu yale ambayo amefanya. Leo hii tunaona ile matunda. Tuko na John Mbadi Ngongo. Sisi tunasema ya kwamba sasa tunatangaza tu amani, amani na amani. Hayo tunasema.